Wewe, mamá, umejiweza. Kijana, uko na pointi ya kusema? Si ndio. Haya, sema nisikie. Ni kama nakutaka wewe. Yaani wewe umekaa hapo kuona watu wasichangoto pitia hapa ndio unataka? Si. Sasa niko ni kama mimi kwa miaka 35. Si ndio, kwani miaka ni nini? Uko na mtoto? Niko na mtoto. Uko na bibi? Bibi 50-50. 50-50? Sasa lakini nataka ikuwe 100 na wewe. Yaani ukiniangalia hivi? Mimi nakaa kupenda mbabazi. Bye, Mlembo.